niseme tu, tuko na kazi kubwa mbele yetu. Natambua ukubwa wa kazi iliyo mbele yetu, kazi kubwa kwa nafasi niliyopewa, lakini kazi kubwa ya serikali, lakini kazi kubwa kwa Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, nchi yetu chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan hivi majuzi ilitunga dira mpya ya 2025-2050, na awamu ya pili ya serikali ya awamu ya 6 ndio itakuwa awamu ya kwanza ya kutekeleza dira mpya. Na Mheshimiwa Spika, unatambua kwenye mbio za vijiti za kupokezana, mwanzishaji wa mbio hizo kipande cha kwanza asipokimbia kwa mbio ndefu kwa spidi kubwa, hata wale watakaokuwa wanampokea watakuwa tayari wamechelewa. Sasa serikali ya awamu ya 6 kwa awamu ya pili ndio inaanzisha utekelezaji wa dira ya 2025-2050. Mheshimiwa Spika, dira hiyo imebeba matarajio na matumaini makubwa ya Watanzania. Dira hiyo imebeba matumaini makubwa ya vijana ambao ndio hasa walengwa wa dira hiyo. Mheshimiwa Spika, tuna kazi kubwa ya kuanza vizuri kwenye utekelezaji wa dira hiyo, huku tukimalizia viporo vilivyokuwa havijakamilika kwenye dira ya 2025. Mheshimiwa Spika, natambua pia ilani ya uchaguzi ya CCM ambayo imejumuisha masuala yote ambayo ni kero kwa Watanzania katika maeneo mbalimbali. Na nilikuwa nafuatilia hata kampeni za uchaguzi, na ninyi waheshimiwa wabunge, kila eneo mlikuwa mkijiaziliza yale ambayo yapo kwenye ilani, ambayo ni mahitaji ya Watanzania katika maeneo yenu. Ilani hiyo imebeba matumaini makubwa ya Tanzania, na hasa kwa kuzingatia kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan amejitambulisha kuwa ni rais wa matokeo, rais wa matokeo ya haraka, rais anayetatua matatizo ya Tanzania. Kwenye maeneo ambayo amepokea vijiji vikiwa havijapata umeme, ndani ya muda mfupi alimalizia vijiji vyote vikapata umeme. Watanzania wanatarajia takriban vitongoji 28,000 ambavyo havijapata umeme sasa vikapata umeme. Hayo ni mambo makubwa ambayo yanasubiriwa na Watanzania katika kipindi hiki kinachofuata. Si hivyo tu, Mheshimiwa Rais ametoa ahadi kupitia ilani ya uchaguzi kushughulikia tatizo la ajira kwa vijana, takriban kutengeneza ajira zisizopungua milioni 8 kwa ajili ya vijana wa Kitanzania. Hii ni kazi kubwa ambayo tutafanyia uratibu, usimamizi kuweza kuhakikisha kwamba ndoto ya Mheshimiwa Rais ya Watanzania wa vijana wetu kupata ajira inatimia. Tutaratibu mpango mkakati ndani ya serikali na kushirikisha sekta binafsi kuweza kuhakikisha kwamba dira hiyo ya Mheshimiwa Rais ya kutengeneza ajira zisizopungua milioni 8 inakwenda kutimia. Mheshimiwa Spika, pamoja na Tanzania kuwa nchi tajiri, bado tuna asilimia isiyopungua 8 ya Watanzania, asilimia 8 ya Watanzania wanaoishi katika umaskini wa kupindukia. Tuna takribani asilimia 26 ya Watanzania wanaoishi kwenye umaskini wa kipato. Niwakumbushe Watanzania, mimi umaskini wa Watanzania sijausoma kwenye kitabu, nimeuishi. Na Mheshimiwa Spika, katika maisha yangu haya, katika umri wangu huu, miaka takribani 32 nimeishi katika maisha hayo ya umaskini. Nimeishi katika maisha ambayo, kwa wale wanaokumbuka, kule vijijini mama zetu, dada zetu wakivaa gauni huwa wanajifunga nguo kiunoni. Ile nguo anayojifunga dada yangu, ile nguo anayojifunga shemeji yangu ndio ilikuwa nguo yangu ya kujifunika. Kwa hiyo kabla hajamaliza shughuli zake za kila siku, silali mpaka akalale ili nipate shuka ya kujifunika. Na asubuhi kabla hajaanza kazi lazima niamke ili ile nguo niliyojifunika ndio yeye iwe nguo ya kujifunga ili aweze kuanza majukumu yake. Ninatambua mazingira ya kulala
Unaenda kuchunga, ukirudi nyumba nzima inavuja, na utakapolala inabidi ujifunike ile ngozi ili matone yale yanayoendelea kuvuja angalau yatue kwenye ngozi. Na yatambua maisha hayo. Natambua mnaenda kula pamoja na watoto wote rika mbalimbali, mko takriban 20 kwenye chungu kimoja cha mboga, chungu kimoja cha sahani moja ya ugali. Inabidi utangulize kuanza kula ugali mwingine bila mboga, kwa sababu ukisubiria mikono ya kwenye mboga iishe ndio na chakula kitakuwa kimeisha. Na natambua matatizo haya ya ajira ambayo Mheshimiwa Rais anayaongelea. Natambua maumivu ya kusoma kwa shida na ukasubiria ajira ukiwa umekosa. Natambua dira hiyo ambayo Mheshimiwa Rais anataka awapatie vijana takriban milioni 8 ajira. Natambua maumivu yake. Nilipomaliza chuo nimefanya kazi ya kubeba zege kwenye kiwanda cha matofali ili upate kipato cha siku, na mke wangu akiwa anapika mamalishe, na wakati mwingine wakati anawagawia wabeba zege wenzangu wengine walikuwa wanatoa maneno makali. Natambua adha hiyo. Niwahakikishie Watanzania hasa wa mazingira ya chini watasikilizwa kwenye kila ofisi ya umma. Kila aliye Mtanzania, hii nchi ni yake. Watanzania wote watasikilizwa kwa nidhamu katika ofisi za umma. Watanzania watafikisha kero zao, na watumishi wa umma watakwenda kwenye makazi, kwenye maeneo ya Watanzania kutatua kero za Watanzania. Ukiondoa miaka 32 hiyo niliyoielezea, miaka takriban 18 maisha yangu yamezungukwa na wahitaji kuliko walioridhika, nikiwa na watoto takriban 100 nao kaa nao, na bweni la wanawake na wanaume, wasichana na wavulana hapa. Natambua mahitaji na uhitaji wa Watanzania. Naitambua. Kwa kutambua hilo, naamini yale yaliyo dira ya Mheshimiwa Rais katika kutatua kero za Watanzania, niwahakikishie Watanzania nitasimamia kwa uadilifu, nitasimamia kwa jitihada, nitasimamia kwa kuhakikisha kwamba hayo yanatimia. Kwa kuzingatia kazi kubwa hiyo iliyoko mbele yetu niliyoisema. Watumishi wa umma na Watanzania sote tuwe tayari. Lazima tuende kwa gia ya kupandia mlima. Lazima tuende kwa gia ya kupita kwenye bahari yenye mawimbi. Lazima tuende kwa gia ya kupita kwenye anga lenye mawingu. Lazima chombo kifike salama na watu wake wakiwa salama. Kwa watumishi wa umma wavivu, wazembe, wala rushwa, na wenye lugha mbaya kwa Watanzania, tuwe tayari. Wavivu wote, wazembe wote ndani ya ofisi za umma, nitakuja na fiekeo na rato. Lazima maono ya Mheshimiwa Rais ahadi ambazo Mheshimiwa Rais amewaahidi Watanzania lazima zitekelezwe. Mheshimiwa Spika, katika kumalizia, nitoe rai kwa Watanzania wote. Haya yote ambayo tunayaongea, yale yote yaliyoongelewa kwenye dira, yale yote yaliyoongelewa kwenye ilani ya uchaguzi,
yale yote tulio na matamanio nayo, yale yote yaliyo ahadi ya Mheshimiwa Rais pamoja na makamu wa rais, yale yote yaliyo ahadi zenu waheshimiwa wabunge, yatatimia tu kama tutaendelea kumtanguliza Mungu katika mambo yetu kama taifa, na kama taifa letu litakuwa na amani, kama taifa letu litakuwa taifa lenye amani. Yatatimia tu kama tutaendelea kumtanguliza Mungu katika mambo yetu kama taifa, na kama taifa lina hali ya amani. Bila amani, yote tunayotamani, yote tunayotarajia, yote tulioahidiwa, yote viongozi walioahidi, yote yaliyoko kwenye dira, yote yaliyoko kwenye ilani hayawezi kufikiwa. Nitoe rai kwa Watanzania wote, tuwe na wajibu wa kuhakikisha kwamba nchi yetu ni ya amani. Tumtangulize Mungu hata kwa yale tunayoona ni magumu, ili tuweze kuhakikisha kwamba Mungu anatusaidia kupata ufumbuzi wake, kwa sababu kwake yote ni mepesi. Mheshimiwa Spika, katika kumalizia, nishukuru familia yangu, wamesimama nami mara zote, mke wangu Neema pamoja na watoto. Niwashukuru wananchi wa jimbo la Iramba, niwashukuru sana wananchi wa jimbo la Iramba, kwa sababu pasipo wao kunichagua nisingepata sifa leo ya kupendekezwa kuwa waziri mkuu. Asanteni sana wana Iramba, asanteni sana Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa mara nyingine. Asante sana kwa kunipa nafasi.